Temanya, afisa utawala kutoka Mkuradita. Tumekuja hapa katika halmashauri ya Kibaha Mji kwa ajili ya uwezeshaji wa wafanyabiashara wadogo, bodaboda na machinga. Uwezeshaji tuliokuja kufanya ni uwezeshaji kwa njia ya mafunzo ili hawa wafanyabiashara waweze kuwa rasmi. Lengo la kuwawezesha ni tunataka wawe rasmi kwa sababu kwa kuwa rasmi wanaweza kuzipata fursa zilizoko katika mfumo rasmi. Fursa zinazopatikana kwa wao kuwa rasmi na fursa pia za mkopo na fursa za ujuzi wa uendeshaji biashara. Kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha, tumekusanya taarifa za msingi za wafanyabiashara wadogo, bodaboda na machinga, wafanyabiashara wapatao 2000. Lengo la mafunzo haya kwanza ni kutangaza kituo chetu ambacho tunatarajia kuanza mwezi Januari. Kwa mfanyabiashara sio atoke hapa aende osha sio wapi au wapi, huduma yote hiyo atakuwa anaipata kwenye kituo chetu cha jumuishi. Ambapo ukitaka kurasimisha biashara yako una haja sasa kwenda kutafuta maofisi mbalimbali au watu huduma wote tutakuwa nao pamoja, kama ilivyokuwa sera ya Tanzania kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wanapata huduma kwa urahisi. Basi ni sisi hapa tumeamua kama halmashauri ya mji Kibaha kuwa na iko kituo kwa lengo la kumrahisishia mfanyabiashara kuweza. Shida ilikuwa ni kwamba kazi zetu hazijulikani rasmi. Sasa hawa halmashauri pamoja na Mkuradita kwa kuweza kuweka hivi vitu viwe kitaalamu ili tuweze kuzifikia fursa zilizo kubwa kwa kupitia urasimishaji huu. Labda ukiwa kama mwenye ni makubwa kwa sababu watafungua mahali hapa kituo kitaka kutufanya tupate huduma zote. Kwa hiyo sisi kama machinga tutaungana nao kwa kuhakikisha kila mtu amerasimisha biashara yake ili tuweze kufikia uwezeshaji wa kuweza kukopesheka. Sababu ilikuwa shida mara ya kwanza kwamba biashara zitambuliki, lakini kwa njia hii matarajio yetu watu wote watapata mikopo. Si 10% tu, hali ile ya 30% ambayo inatolewa na serikali kuu. Mambo ambayo tunakumbana nayo ni pamoja na kuwa na sehemu chache, lakini na hayo ni kwa sababu hatujarasimishwa, idadi yetu haijulikani rasmi. Lakini kwa njia hii ya kurasimishwa na kuandikwa kuwekwa kwenye kitabu maalum itafanya pia serikali itambue tuko wapi, tunapatikana wapi na nini shida yetu. Kwa hiyo ninawasihi sana kwa nafasi hii niliyoipata leo, hao wajasiriamali wangu wafanyabiashara ndogo wajiandikishe. Serikali haiwezi kufanya na kazi mtu mmoja mmoja. Lazima tujiandikishe ili tujulikane tuko sehemu gani na tuko wangapi na idadi yetu iko wangapi ili tuweze kuhudumiwa vizuri. Kwa hiyo nawasihi sana.